niko mwanafunzi nasoma. Na kabla hata ya kwenda kuongea mengi mno, kushirikishana mengi mno, mimi ningependa nianze kwanza kwa kumshukuru Mungu sana, kwa sababu naamini kabisa ukiweza kukutana na fursa ambayo imeweza kubadili maisha yako ni kitu cha kipekee mno. Na kuna watu wengi leo hii duniani ambao wanashindwa kufanikiwa, wala sio kwa sababu labda wao ni wazembe au hawataki kufanya kazi kwa bidii, hapana, ni kwa sababu tu hawajakutana na fursa sahihi. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu niliweza kukutana na hii fursa, lakini nashukuru pia kwamba niliweza kuiona na kupata ujasiri wa kuichukua na kuanza kuifanyia kazi. Na leo hii naifanya hii biashara nikiwa pamoja na mke wangu, huyo ni mke wangu hapo, Dr. Elizabeth, na kwa pamoja tumeweza kubadili maisha yetu katika kiasi kikubwa sana. Lakini mimi ningependa nirudi nyuma kidogo, nikuelezee tu ama nikushirikishe kwa ufupi namna gani sisi tulianza hii biashara. Mimi nilianza hii biashara January ya mwaka 2007, na wakati huo nilikuwa mwanafunzi, niko chuo kikuu cha Dar es Salaam, mwaka wangu wa mwisho nilikuwa nasoma degree ya computer science. Na wakati nasoma tayari nilikuwa ninafanya biashara ndogo ndogo tu za hapa na pale kutafuta pesa. Kwa hiyo siku moja nikapigiwa simu na dadangu, akaniambia, "Eno, sehemu njoo mjini, kuna watu wanatoa mafunzo ya biashara ambao pengine na wewe pia anaweza akakufaa." Kwa hiyo nikasema okay, nisikatae wito, acha niende nikasikilize. Kwa hiyo nikaenda nikahudhuria mkutano, sio wa online kama huu, nilihudhuria tu mkutano wa kawaida, tulikuwa watu watatu pale kwenye mkutano. Alafu tukaelezewa hii biashara ambayo mimi nitakuelezea na mzee mmoja wa miaka takriban kama 50 hivi. Na alivyotutambulisha kwenye hii biashara, akatuonyesha pia na shuhuda za watu ambao wamefanya na wakafanikiwa kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Na mimi nafikiri nilivyoonyeshwa shuhuda za watu waliofanikiwa sana, ilikuwa ndo kitu cha kwanza ambacho kilinipa hofu kidogo kuhusiana na hii biashara. Kwa sababu unajua kama mtu umefanya vitu vingi kwenye maisha, umehangaika na vingi, alafu ghafla kaja mtu anakuonyesha njia ya mafanikio ambayo inaonekana kama vile imenyooka, kama vile ni ya uhakika, kichwani mwako unakuwa unahamasika, lakini hapo hapo pia unajenga hofu na mashaka, unaanza kujiuliza hichi kitu kinawezekana kweli? Kama kinawezekana, kwa nini kila mtu asingefanya hii biashara? Na mimi hii fursa ambayo nitakushirikisha leo ilinikuta wakati nipo kwenye hali ya maisha ya kutafuta kipato. Nilikuwa niko nasoma, lakini hapo hapo pia nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo, nilikuwa nauza voucher, nilikuwa nauza flash disk za kompyuta, nilikuwa nafanya kazi za kupamba kumbi za maharusi. Kote huko ni kwamba tu natafuta kipato. Kwa hiyo nilipoambiwa kwamba kuna fursa ya biashara, ingawa sikuiamini kivile, lakini nikasema bado acha niichukue tu nione jinsi itakavyokuwa. Kwa hiyo nikaanza hii biashara, na nakumbuka nilipoanza hii biashara, mwezi wangu wa kwanza kabisa katika hii biashara, kipato ambacho nilikitengeneza kilikuwa ni shilingi 1025. Na kwa uhakika kabisa 1025 sio pesa ya kumhamasisha mtu yoyote. 1025 sio pesa ambayo itakufanya uone ya kwamba kweli umeanza fursa ambayo inaweza kukufikisha mbali sana, hapana. Lakini mimi hii 1025 ilinisaidia kitu kimoja tu, ilinifanya nianze kupata imani ya kwamba kipato kinaweza kikapatikana kwenye hii biashara. Na kama kinaweza kikapatikana, kinachobakia hapo ni jitihada yangu ndio ambayo itasema lini hiyo 1025 itabadilika, itakuja kuwa kipato kikubwa ninachokitaka mimi. Kwa hiyo sikukata tamaa, nikaendelea kufanya biashara nikiwa bado mwanafunzi nasoma. Paka nikamaliza masomo, nikaingia kwenye ajira, nikawa nafanya kazi kampuni ya Vodacom. Niko Vodacom pale, naona maisha hayaendi vizuri kama mimi ninavyotaka yaende. Na nakumbuka wakati nakaribia kuajiriwa Vodacom, niliamini ya kwamba nikianza kufanya kazi sehemu kama Vodacom, yani ndoto zangu zitaenda kutimia. Lakini baada ya muda mfupi tu nikagundua hapana, mshahara ninaolipwa pale hautoshi, na hata siku moja sitalipwa mshahara ninaotaka mimi. Kwao nikasema hapa kuna mawili: aidha nikubali kuishi maisha ya kawaida tu, au niendelee kutafuta njia nyingine ambayo inaweza kanifanikisha zaidi. Kwao nikasema hapana, sitakubali kukata tamaa kwenye ndoto zangu kubwa, acha niendelee kutafuta njia nyingine ambayo ina uwezo wa kunifanikisha zaidi. Kwa wakati nafikiria nifanye kitu gani tofauti, nikaona kabisa wazi ya kwamba biashara hii hii ambayo sikujua kama ina uwezo wa kubadili maisha yangu, nikaona kabisa nikiifanya serious vizuri ina uwezo wa kunifikisha mbali sana. Kwa hiyo nikaanza kuifanya kwa nguvu zaidi. Wakati niko kwenye ajira, nikaamua kila siku nikawa naipa masaa mawili. Kila siku naipa masaa mawili. Na nilifanya namna hiyo masaa mawili, masaa mawili, masaa mawili kwa muda wa miezi 9. Ndani ya miezi 9, masaa mawili ambayo naweka kwenye biashara yakaanza kuniingizia kipato takribani milioni 6 kwa mwezi. Yaani hiyo ilikuwa ni zaidi ya mara 10 ya mshahara wangu ambao nilikuwa napokea pale Vodacom.
Kwa ilivyofika hicho kipindi, kwa kweli hata kubaki, hata kuconcentrate pale kazini inakuwa ngumu. Kwa hiyo mwaka 2008 mwezi wa 4 nikaamua kuacha kazi yangu ya kuajiriwa pale Vodacom, nikaingia kwenye hii biashara moja kwa moja. Lakini sisemi haya nikimaanisha Vodacom ni kampuni mbaya au kuajiriwa ni kitu kibaya au labda ukifanya hii biashara kuna siku inabidi uache shughuli unaoifanya. Hapana. Nasema haya yote kuonyesha vitu vikubwa viwili. Cha kwanza, una uwezo wa kuifanya hii biashara katika muda wako wa ziada tu, kama mimi nilivyokuwa nafanya masaa mawili kwa siku na bado ukatengeneza kipato kikubwa. Lakini pia ukiamua, inawezekana shughuli unaoifanya sasa hivi sicho kitu ambacho ungependa ufanye katika maisha yako yote. Basi pia una uwezo wa kuifanya hii biashara katika maisha yako yote, ukaifanya ikawa ndio kitu pekee kwenye maisha yako. Na mimi nashukuru kwa kweli, sasa hivi biashara yetu imekuwa kubwa zaidi, vipato ambavyo tunapata sasa hivi ni vikubwa zaidi. Mimi pamoja na mke wangu kwa miaka mitatu sasa mfululizo tumekuwa tunaongoza kwenye hii biashara kwa Afrika Mashariki. Na hii haimaanishi ya kwamba sisi ndo wataalamu kuliko wote kwenye kufanya hii biashara, hapana. Inamaanisha kitu kimoja tu kikubwa cha msingi, ya kwamba hii ni biashara ambayo mtu yeyote yule anaweza kutoka kwenye mazingira yoyote ile akaanzia chini kabisa na akaweza kupanda akafika juu kabisa. Na mimi nafurahi kwa kweli hii biashara yetu ambayo tunaifanya, ukiachana kwamba inakupa kipato, lakini pia inakupa nafasi ya kuenjoy maisha vile vile. Kila mwaka waga kuna safari ambayo tunazipata na kampuni. Mwaka jana hizo ni baadhi ya safari ambazo tulisafiri mwaka jana. Na nikiangalia namna gani hii biashara inatupa nafasi ya kupata exposure, ni kitu kingine ambacho pengine kwa nje hakionekani, lakini wote tunafahamu kabisa mtu ambaye anasafiri na mtu ambaye hasafiri kabisa ni watu wawili tofauti kabisa. Lakini mimi nikiongelea mafanikio, huaga natamani watu wawaze mafanikio katika mapana yake. Yaani mafanikio yasiishie tu kwenye wewe unahitaji nini na familia yako inahitaji nini. Mafanikio yapitilize mpaka kujaribu kuwaza hivi, wewe ukifanikiwa vizuri unaweza ukagusa maisha ya watu wengine wangapi? Hivi wewe ukiwa na mafanikio makubwa una uwezo wa kusaidia na watu wengine wangapi ambao pengine wao hawana uwezo wa kujiendeleza wenyewe kimaisha? Kwa hiyo mimi nafurahi ya kwamba kibiashara kwa kweli imetupa uwezo wa kugusa na maisha ya watu wengine wengi sana. Mimi na mke wangu kuna vituo vya watoto yatima ambavyo tunavisaidia, na hichi ni kitu ambacho tumekuwa tunahamasishana wote kwa pamoja katika hii biashara. Kwa hiyo leo hii mimi sidhani kama ninakutambulisha tu kwenye fursa ya biashara. Mimi nafikiri neno sahihi niseme nakutambulisha kwenye fursa ya kubadili maisha. Maana maisha hayaishii tu kwenye kutengeneza kipato. Na mimi nafurahi kwamba tunafanya hii biashara tukiwa katika uangalizi ama chini ya mwamvuli wa kampuni kubwa sana ambayo imeanzia Marekani, inaitwa Forever Living Products. Na nikiwa naitambulisha kampuni ya Forever Living Products, na nataka niamini ya kwamba kuna watu wengi tu ambao pengine wameshakutana na hii biashara. Labda leo ni mara yako ya kwanza, labda sio ya kwanza. Mimi nasema haijalishi kabisa. Tena ningekushauri kabisa, yani wewe fungua mawazo yako leo yawe wazi kabisa, kwa sababu najua mimi biashara hii moja kila mtu anaifanya tofauti, kila mtu ana uelewa wake tofauti. Kwa hiyo yawezekana uelewa ambao unao leo umetokana na uelewa ambao mtu mwingine amekupatia, ambao huwezi jua kama ameelewa vizuri biashara au la. Mimi ninachojua leo kwa uhakika kabisa, utapata nafasi ya kuelewa kwa undani Forever ni wakina nani, kuelewa kwa undani Forever wanafanya nini, lakini pia cha msingi zaidi utapata nafasi ya kuelewa tunafanyaje hii biashara. Hivi inawezekana vipi mimi nitumie masaa mawili kwa siku alafu nitengeneze milioni 6 kwa mwezi? Unajua kwa haraka haraka mtu akikwambia isee, kuna mtu alikuwa anafanya biashara masaa mawili kwa siku wakati ameajiriwa alafu akatengeneza milioni 6 kwa mwezi, unaona hapana, haiwezekani. Inawezekana vipi? Haya yote yanawezekana kwa sababu ya mfumo wa biashara ya mtandao ambao ndo mfumo ambao kampuni ya Forever inautumia. Sasa huu mfumo wa biashara ya mtandao ni mfumo wa kisasa wa ufanyaji biashara ambao unatofautiana sana na biashara nyingine za kawaida za zamani ambao tumezizoea. Na ili tuweze kuelewa kiurahisi, mimi nitaulinganisha na mfumo wa kawaida wa biashara za zamani ambao tumeuzoea. Kwenye biashara nyingi za kawaida za zamani ambao tumezizoea, namna zinavyofanyika, tamani kidogo. Okay, tuendelee. Kwenye biashara nyingi za kawaida za zamani ambazo tumezizoea, namna ambazo zinafanyika, utakuta kuna mkulima mahali analima zao fulani.
alafu bidhaa ikitoka kwa mkulima, labda ikienda kwa mzalishaji anazalisha bidhaa fulani. Bidhaa ikitoka kwenye kiwanda itaenda kwenye duka la jumla, ikitoka duka la jumla itaenda duka rejareja, kisha kwa mteja wa mwisho. Kwa hiyo hapo katikati hapo kuna biashara za watu. Mzalishaji ni mfanyabiashara, duka la jumla mfanyabiashara, duka rejareja pia ni mfanyabiashara. Kwa hiyo wewe leo ukiwa unafanya biashara katika mfumo wa kawaida wa zamani, maana yake bidhaa yako unayoiuza tayari kuna watu wameshatangulia, wengi wameweka faida yao. Kwa hiyo unakuta faida mnagawana wengi wengi. Kwa faida inakuwa ndogo. Lakini pia kuna mfumo wa kawaida wa zamani ambao tumeuzoea, kipato ambacho nakitengeneza kwenye biashara waga ni kimoja tu, faida unapouza ile bidhaa yako. Na ndio maana kwenye biashara za kawaida za zamani ambao tumezizoea, mtu unaweka nguvu yote kwenye kuhakikisha unauza mzigo mkubwa, kwa sababu ndio kipato pekee. Lakini tukija kwenye mfumo wa biashara ya mtandao, wenyewe ni tofauti kabisa. Mfumo wa biashara ya mtandao unakupa nafasi ya kutengeneza vipato viwili badala ya kipato kimoja. Nitaviongelea hivi vipato viwili vinakuja vipi. Kipato cha kwanza ni faida ambayo unaipata unapomuuzia mteja wako wa rejareja. Hichi kinataka kufanana kidogo na kwenye biashara ya kawaida, lakini bado kuna utofauti. Kwenye biashara ya mtandao, nikichukua kampuni ya Forever, wao wakizalisha bidhaa hawazipeleki kwenye depot, duka la jumla wala duka rejareja. Badala yake wanakupatia wewe, ama wanakupa uwezo wa wewe kununua moja kwa moja kwao, alafu uende ukauze moja kwa moja kwa mteja wa mwisho. Maana yake utakuwa unatengeneza faida kubwa, kwa sababu hakuna mtu yote ambaye unagawana naye pale faida. Kwa hiyo kipato chako cha kwanza ambacho utakipata kwenye hii biashara kitakuwa kinatokana na faida kubwa unaoitengeneza kutokana na kununua moja kwa moja kwenye kampuni, alafu kwenda kuuza moja kwa moja kwa mteja wa mwisho. Lakini tuna kipato cha pili ambacho ndio kikubwa zaidi. Kampuni ya Forever inakupa nafasi ya kumtambulisha mtu mwingine kwenye biashara. Ukimtambulisha mtu mwingine kwenye hii biashara, akiamua kufanya, atakuja na mtaji wake, hata nunua bidhaa kutoka kwako wewe, ataenda kununua kutoka kwenye kampuni ya Forever moja kwa moja. Lakini kwa sababu wewe ndio umemtambulisha huyu mtu, kampuni ya Forever itasema huyu mtu yupo kwenye timu yako kibiashara. Kwa hiyo kwa sababu yupo kwenye timu yako, chochote anachonunua kwenye kampuni ya Forever, kuna percent, kuna asilimia ambayo wewe utalipwa. Na unalipwa hii asilimia kwa sababu Forever anajua bila wewe huyu mtu asingeifahamu pengine Forever. Sasa huyu jamaa ambaye umemleta, tuseme huyu jamaa ulemleta ni mimi. Sema mimi ndo rafiki yako umeniambia. Mimi kama umeniambia nikajua ya kwamba nikinunua wewe kuna percent unalipwa, na mimi nitaitaka hiyo percent. Kwa hiyo kitakachotokea, na mimi pia nitataka kwenda kuambia watu wangu pia vile vile, ili na mimi nianze kujenga team, ili na mimi pia nianze kupata percent kutoka kwa watu wangu, lakini pia na mimi pia kuna bidhaa nyingine ambazo nitaziuza kwa wateja. Kwa hiyo mwisho wa siku unapoanza hii biashara, utaanza uko wewe peke yako leo, utamtambulisha mtu wa kwanza, ataanza kuleta wengine, utamleta wa pili, naye ataleta wengine, watu watazidi kuongezeka ambao wewe ndio chanzo chao. Hao watu wote ambao wewe ndio chanzo chao kibiashara, tunasema hao watu wapo kwenye timu yako. Wote ambao wewe ndio chanzo kibiashara. Sasa hii timu yako yote hii, chochote ambacho watakuwa wananunua kutoka kwenye kampuni ya Forever, kuna percent ambayo wewe utakuwa unarudishiwa, unalipwa wewe. Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Wakati naelezea safari yangu kwenye hii biashara, nilisema nilikuwa ninafanya takriban masaa mawili kwa siku. Nilikuwa ninafanya nini yale masaa mawili kwa siku? Mimi nilijiwekea lengo. Kila siku muda wa lunch, saa 7 mpaka saa 8 nitakutana na mtu mmoja nimpe elimu juu ya hii biashara. Nikitoka ofisini saa 11, baada ya kwenda nyumbani moja kwa moja, nitabaki mjini saa lingine moja nimpe mtu mwingine elimu juu ya hii biashara. Kwa kila siku nikawa naifikisha hii elimu kwa watu wawili. Na kwa kuongea na watu wawili kwa siku, manake ndani ya mwezi nimeongea na watu 60. Watu 60 ni wengi mno. Katika watu 60, yani bila shaka kuna wengine ambao watavutiwa na bidhaa, watanunua bidhaa, watakuwa wateja wangu. Kuna wengine ambao watavutiwa na biashara, watajiunga, watakuwa kwenye timu yangu, timu itaendelea kupanuka zaidi. Na mimi nataka nikupe tu mfano halisi. Mfano halisi kabisa. Kwenye biashara yetu sisi tunajua ukiongea na watu 10, mtu mmoja mpaka watu watatu waga wanajiunga na biashara. Katika kila watu 10 ambao utaongea nao. Kwa hiyo tukichukulia makadirio ya chini kabisa, tukasema katika watu 10 unapata mtu mmoja ambaye anajiunga na biashara. Kama mimi nilikuwa naongea na watu 60 kwa mwezi, maana yake ndani ya mwezi nilikuwa ninapata takriban watu 6 ambao wanajiunga na biashara. Na leo hii ukimuingiza mtu mmoja kwenye biashara,
kampuni ya Forever itakulipa takriban shilingi 200,000. Ukimwingiza mtu mmoja 200,000. Kwa kama nimeongea na watu 60, nikapata 6 wamejiunga, maana yake ni 200,000 mara 6, hiyo ni 1,200,000. Hiyo ni bonus ambayo Forever wataniwekea kwenye akaunti yangu mwisho wa mwezi. Hiyo ni tofauti na faida ninazozipata napouzia wateja. Lakini hapo kuna somo ambalo ningependa ulipate. Nimeongea na watu 60, 6 wamejiunga, 54 hawajajiunga. 54 wamesema hapana. 54 pengine kati ya hao kuna marafiki, kuna ndugu, kuna watu wako wa karibu. Na unajua mtu akikukatalia kitu chochote waga inauma. Na mimi nikiulizwa hivi changamoto kwenye hii biashara ni ipi? Nitasema si changamoto yetu ni moja tu. Utakutana na watu wengi ambao watakwambia hapana, hapana, hapana. Lakini mimi nataka nikufundishe kitu. Mtu akikwambia hapana, acha ikuume kwa sekunde chache, lakini isikuume sana. Kwa sababu kila hapana unaoipata, maana yake umeanza kuikaribia ndio. Na mimi niliamua kubadili mtazamo wangu. Badala ya kusema hii ni changamoto kwenye biashara, nikasema nafikiri hii ndo process ya kujenga hii biashara. Ni kama vile nikitaka kuwa daktari, najua process ni kwenda kusoma Muhimbili miaka 5 au chuo chochote kile miaka 5, alafu na kwenda internship then na kuwa daktari. Sasa hiyo siwezi kusema ni changamoto ya udaktari, ndo process ya udaktari. Kwa ukianza biashara, sisi tutajaribu kukaa karibu na wewe tukusaidie ili uweze kuipitia hii process ya kujenga biashara kiurahisi zaidi. Na mimi ninachofurahi kwa kweli, hii ni biashara ambayo utaifanya kwa muda ambao unataka wewe. Yaani wewe mwenyewe utaamua lini, saa ngapi ambao unataka ukutane na watu kuelezea hii fursa. Mimi ratiba yangu ilikuwa inaniruhusu muda wa lunch, muda wa jioni. Pengine wewe ni weekend tu ndio una muda. Haina shaka, itatosha kabisa. Lakini pia unapofanya hii biashara utapata nafasi ya kufundishwa na kuwezeshwa zaidi. Kwa wewe kama wewe utakuwa mtu tofauti pia. Na kumbuka pia hii ni biashara ambayo utakuwa unaamua kipato ambacho unataka kutengeneza. Na mimi nafurahi kwa kweli Forever wametumia huu mfumo ambao ni mwepesi kabisa, lakini una manufaa makubwa kweli kweli. Na mimi nikiangalia mojawapo ya vitu ambavyo vilinipa ujasiri wa kuacha ajira yangu na kuingia kwenye hii biashara moja kwa moja, ukiachana kwamba kipato kilianza kuwa kikubwa lakini kitu kingine nilipoangalia kwa undani Forever ni wakina nani. Nilipoangalia kwa undani na kuona ya kwamba kampuni ya Forever sio ya jana ya juzi. Hii ni kampuni ambayo imeanza mwaka 1978. Anayeonekana hapo ndo mwanzilishi wa kampuni. Imeanzia Marekani, makao makuu yapo Marekani. Na kama imeanza kuanzia mwaka 1978, inakupa wewe uhakika wa kitu kimoja tu, ya kwamba hii si biashara ambayo inajaribiwa, imeshaweka mizizi. Lakini pia inakupa uhakika ya kwamba uongozi upo vizuri. Mimi naamini wewe kama ni mgeni leo unaisikiliza hii presentation, mojawapo ya kitu ambacho unajiuliza ni je, hii biashara naweza nikaiamini? Kabla hata ya kujiuliza kama unaweza kufanikiwa nayo, kwanza unaweza ukaiamini? Na mimi hii kuwepo muda mrefu inakupa ule uhakika na kusema ya kwamba hii ni biashara ambayo una uwezo wa kuiamini. Lakini kingine ambacho mimi kilinipa uhakika na kuiamini hii biashara, nilivyoona ya kwamba inajihusisha na mmea wa aloe vera. Kwa nini kwangu hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa mno? Kwa sababu leo hii ukiwa unafanya biashara, unataka kuhakikisha kwamba unajihusisha na eneo ambalo lina soko kubwa, lakini liwe ni soko endelevu. Na leo hii popote utakapoenda duniani ukitaja aloe vera watu wanaijua. You know, watu wazima sana wanaifahamu, sisi vijana tunaifahamu. Kwa hiyo maana yake utakuwa unajihusisha na bidhaa ambayo imeshakubalika kidunia. Na mimi najua hiyo ni mojawapo ya sababu kwa nini Forever imekuwa kwa kasi kweli kweli. Sasa hivi tunavyoongea tuko zaidi ya nchi 155. Kwa hiyo kama mgeni tunakutambulisha sote kwenye biashara ndogo ndogo. Najua kwa sababu tunafanya hii meeting online, maybe unaweza kujiuliza maswali, hichi kitu ni cha ukweli? Unaweza kaiamini biashara? Ninataka nikuhakikishie leo hii tunakutambulisha kwenye biashara ambayo imeshakubalika karibu nchi zote duniani. Na kwangu mimi huu uimara wa kampuni kifedha ulinipa ujasiri wa kusema hii kampuni naweza nikaiegemea. Maisha yangu naweza nikaweka kwenye hii biashara. Wewe kama ni mgeni leo pia huu uimara wa kampuni kifedha ukupe tu ule uhakika kwamba yes, unaenda kuanza biashara ambayo inaaminika. Lakini leo hii mimi naifurahia Forever sio tu kwa sababu za kifedha. Naifurahia pia Forever kwa sababu tunafanya vitu vingi sana zaidi ya kutafuta pesa. Tunafanya shughuli za kijamii. Kwa uwaga tunakutana sisi kama timu ya Forever, tunaenda kusaidia vituo vya watoto yatima, tunaenda kusaidia mahospitali. Na kwangu mimi hivi ni vitu ambavyo vinanifanya nione hii si biashara tu ya kutafuta pesa, hapana.
Na kwa wewe ambaye ni mgeni, nataka tu nikukumbushe, yani leo hatukutambulishi tu kwenye biashara peke yake, hapana. Tunakutambulisha kwenye hii familia ya watu ambao wanataka kufanikiwa, lakini pia wanataka kugusa na maisha ya watu wengine wakati wanatafuta mafanikio. Na kuna wakati ambapo huaga tunakutana na watu ambao wana changamoto kubwa sana za kiafya. Huyu mtoto alikunywa sumu kwa bahati mbaya. Na ile sumu ikawa imemuumiza, akawa anashindwa kula chakula. Daktari wake anaifahamu mojawapo ya bidhaa yetu. Actually nitakuonyesha kidogo hii bidhaa ambayo nataka niongelee hapa. Daktari wake anaifahamu hii bidhaa hii ambayo inaitwa aloe vera gel. Hii ni bidhaa yetu mama kibiashara, ni bidhaa ambayo inafanya vitu vingi sana kwenye mwili wa binadamu, hii bidhaa. Kwa hiyo daktari wake akaanza kumpa hii bidhaa, lakini bahati mbaya wazazi wake walikuwa hawana uwezo wa kuinunua hii. Hii picha inaonekana hapo, walikuwa wamemtoa kwenye gazeti la The Citizen, wanaomba msaada kwa watu ambao wanaweza wakampatia hii ya bure. Sasa mfikirie wewe ungekuwa unafanya hii biashara, alafu unaona mtu anaomba msaada wa bidhaa ambayo wewe unaiuza. Mimi naamini lazima itakugusa na lazima utaenda tukumsaidia. Kwa hata sisi tulienda tukamsaidia huyu mtoto, tukampatia. Na mojawapo ya kazi kubwa ambayo hii bidhaa inafanya ni kusaidia kuondoa sumu mwilini. Na unajua maisha ambayo tunaishi leo hii, tumezungukwa na sumu nyingi mno. Hata air condition hizi tunazovuta ni sumu zinaingia mwilini. Vyakula vingi ambavyo tunakula ni sumu zinaingia mwilini. Mimi nataka nikuonyeshe jaribio moja dogo tu ambalo litakuonyesha namna gani hii bidhaa inafanya kazi ya kuondoa sumu mwilini. Kwa hiyo nitakachofanya, nitatengeneza sumu. Nitatumia hii ni iodine tincture, ile dawa ya vidonda. Kwa hiyo nitaweka maji kwenye glasi nikiashiria ya kwamba huu ni mwili wako sasa. Ukiwa umezaliwa, bado mwili wako msafi, hapo bado hujala nyama choma, haujagusa bia hapo, haujagusa vitu vingi vichafu. Tumeumbwa mili yetu iko vizuri tu. Alafu unavyoendelea maisha yako ya kila siku ya kawaida, unaingiza sumu nyingi mwilini. Kwa hiyo nitatumia hii iodine kama vile tu ni kiashiria cha sumu. Kwa hiyo tuseme huu ni mwili wako sasa umeanza kuuchafua, kutokana na vyakula tunavyokula, vinywaji tunavyokunywa, mwili wako unachafuka. Na tuseme labda tuongeze sumu zaidi, tuseme wewe ni yani unakula na chipsi mayai pia asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo mwili wako unauchafua na sumu nyingi kweli kweli. Sasa unapokunywa hii aloe vera gel, ikiingia ndani ya mwili wako inaenda kufanya nini hii aloe vera gel? Nitakuonyesha nini ambacho kitatokea ninapoweka hii aloe vera gel ndani ya haya maji ambayo yana sumu. Nikiweka humu ndani, utaona jinsi gani haya maji yanabadilika, yanarudi tena kuwa ya kawaida. Kwa maana ya kwamba ukawa unakunywa hii aloe vera gel kila siku inaurudisha mwili wako kuwa msafi wa kawaida. Ni rahisi sana kuoga nje, lakini mara nyingi sana waga tunasahau kusafisha miili yetu ndani. Kwa hiyo mimi kwangu hii ni bidhaa ambayo lazima ninywe kila siku, kwa sababu kiukweli kwa maisha yangu ya kila siku najua sumu na zila nyingi tu kila siku. Kwa hiyo nakushauri, hata kama utapenda hii biashara, kisha ulawi hii bidhaa unaanza kuitumia, kwa sababu itakusaidia sana sana kwenye kuondoa sumu. Okay? So tuendelee. Na nafurahi ya kwamba leo hii kampuni ya Forever inazidi kusambaa, inazidi kuwa kubwa. Tulianza Dar es Salaam, sasa hivi tuko Dodoma, tuko Mwanza, tuko Arusha, tuko Mbeya. Na nikiangalia mauzo ya kampuni yanazidi kuongezeka kila mwaka. Na kama mauzo yanazidi kuongezeka kila mwaka, inamaanisha nini kwangu mimi na wewe? Hii inamaanisha leo hii unaenda kuanza sio tu biashara kubwa ya uhakika, lakini biashara ambayo inakuwa pia vile vile. Na Forever wanafanya nini kuhakikisha kwamba biashara inaendelea kuwa kubwa kila wakati? Wanajua kabisa kitu pekee ambacho kitahakikisha kwamba wateja wanaendelea kutumia hizi bidhaa ni kama watakuwa wanapata matokeo mazuri kwenye hizi bidhaa. Sasa wanafanyaje kuhakikisha kwamba bidhaa zao zina ubora wa hali ya juu muda wote? Mojawapo ya kitu muhimu na kizuri sana wanachofanya ni kudhibiti wenyewe mfumo mzima wa uzalishaji wa hizi bidhaa, kuanzia kwenye mashamba, kulima, kuvuna, mpaka bidhaa inapokuja kwako wewe mtumiaji. Kila kitu wanafanya wao wenyewe. Na kwa sababu kila kitu wanafanya wao wenyewe, inakupa uhakika wewe leo hii utakuwa unatumia bidhaa ambazo kuanzia kwenye utafiti mpaka kuzitengeneza, kila kitu kimefanywa na Forever. Na kama kila kitu kimefanywa na Forever, moja kwa moja inamaanisha kwamba utakuwa unafanya biashara kwa kupitia bidhaa ambazo zina ubora wa hali ya juu sana. Sasa mpaka sasa hivi vitu vikuu ambavyo tumeviongelea ni huu mfumo wa biashara ya mtandao, lakini pia tumeongelea namna gani
kampuni ya Forever ni biashara ya uhakika. Tumegusia kidogo namna gani Forever wanatengeneza bidhaa zenye ubora wa hali ya juu mno. Lakini kuna kitu kimoja kikubwa cha msingi ambacho bado hatujakigusa na kibiashara ni muhimu kweli kweli. Unajua, unapotaka kuanza hii biashara utakuja na mtaji wako, utanunua bidhaa kutoka Forever. Swali la kwanza ambalo mtu utajiuliza ni je, nitaweza kuziuza? Nitapata wateja? Je, mimi kama mimi naweza nikapata soko kweli na watu ambao wanaweza wakanunua hizi bidhaa? Kwa uhakika, kwa mauzo ambayo tumekuwa tunayafanya bilioni kadhaa kwa mwaka, ni ishara tosha ya kwamba wateja wapo, soko lipo. Lakini nataka niongee na wewe binafsi. Nataka nikuonyeshe jinsi gani wewe kama wewe ukianza hii biashara, namna gani utaweza kupata wateja. Lakini kabla ya kuonyesha namna gani utapata wateja, nikukumbushe tu tupo kwenye mfumo wa biashara ya mtandao ambao ni tofauti na biashara za kawaida ambazo zimezoeleka. Biashara za kawaida unakuja na mtaji mkubwa sana, unanunua mzigo mkubwa sana, unahitaji kuuza mzigo mkubwa. Biashara ya mtandao unakuja na mtaji mdogo, unanunua bidhaa chache sana, maana yake pia unatafuta wateja wachache. Kwa hiyo wakati nakutambulisha kwenye bidhaa zetu, wakati unaanza kufikiria wapi utapata wateja, nataka ukumbuke ya kwamba hautafuti wateja 100, hautafuti wateja 50, unatafuta wateja wachache sana. Na kama unatafuta wateja wachache sana, moja kwa moja uwezi ukakwama kama unatafuta wateja wachache sana, okay? Na cha kwanza ambacho kinakupa uhakika kwamba uwezi ukakosa kupata wateja hao wachache ni kwa sababu Forever tuna bidhaa za aina nyingi mno, na tunatengeneza aina ya bidhaa ambazo zinagusa karibu kila mwanadamu. Mimi nitagusia bidhaa mbili tatu kwenye ile kundi letu la kwanza la bidhaa za matumizi ya kila siku ya kawaida, usafi wa mwili wa kila siku wa kawaida. Hii dawa ya meno inaonekana hapa ni bidhaa namba mbili kwetu kwa kuuzika. Bidhaa namba moja ni ile juisi ya aloe vera nilokuonyesha, na moja hapa sababu kwa nini tunauza sana hii dawa ya meno ni kila mtu anapiga mswaki. Kwa hiyo ukiongelea soko la dawa ya meno, ni kila mtu unayekutana naye ni mteja wako mtarajiwa. Unachohitaji ni kumuonyesha tu hii ina utofauti gani. Na moja hapo ya kitu ambacho kinafanya iwe tofauti ni haya maneno mawili hapa yameandikwa no fluoride. Kwa nini Forever wamejivunia? Unajua, wameandika kabisa kwa herufi kubwa ya kwamba sisi dawa meno yetu haina fluoride. Na tunajua kabisa tuna matangazo ambayo yanasema hii dawa meno ina fluoride. Kwa sababu gani fluoride huaga zinawekwa kwenye dawa ya meno? Fluoride huaga zinawekwa kwenye dawa ya meno ili tu kusaidia kuua vijidudu. Ndio sababu kubwa ya msingi. Lakini kama ukiimeza inakuwa ni sumu ndani ya mwili wako. Kwa hiyo Forever wametengeneza leo hii dawa ya meno ambayo haina fluoride. Kwa ni salama zaidi kwako. Hata kama ukimeza haupati tatizo lolote lile. Kwa tukirudi kwenye biashara, ukianza leo biashara si kwamba utanunua dozen mbili za hii dawa ya meno au dozen tano, hapana. Yaani tunatarajia utanunua labda pisi tu, labda 5 mpaka 10. Sasa ukaponunua hizo bidhaa ya hizo dawa za meno, ukaanza kuwatambulisha watu athari za fluoride. Kwa mfano ukawashirikisha wamama wenye watoto wadogo. Maana kwa watoto wadogo ndio ambao wanameza sana dawa za meno. Unampigisha mswaki, unamwambia tema, ndio kwanza anakuambia ongeza, maana yake ameshameza huyo tayari. Ukawashirikisha athari za fluoride, inawezekana kabisa ukapata wawili, watatu, wanne ambao wakasema wangependa kutumia hii dawa ya meno. Kwa hiyo uwezo ukakwama kabisa kupata wateja wachache kwenye bidhaa ambayo inatumika kwa kiasi kikubwa kama hivyo, okay? Lakini pia vile vile bidhaa nyingine ambayo nitapenda niigusie hapa kidogo ni deodorant. Na deodorant nitaigusia kwa sababu naamini kila mtu anaitumia. Na nafikiri kama unaishi sehemu zenye joto, hata kama hazina joto, mimi nakushauri tu kwa nia njema tumia deodorant. Unajua usipotumia deodorant inawezekana kuna watu unawapa shida kweli. Ila tu basi wanavumilia, na maisha ni uvumilivu, wanakupenda, hawana jinsi. Kwa tumia deodorant. Lakini kama unatumia deodorant, hebu rudi leo nyumbani, tukimaliza hii hebu chukua deodorant yako, alafu ugeuze nyuma kule kwenye ingredients uone imeandikwa nini. Ukiona kule kwenye ingredients imeandikwa aluminium, tafuta dustbin itupe. Kwa sababu aluminium huaga inawekwa kwenye deodorant kwa sababu moja tu kubwa, kusaidia kuua vijidudu, kusaidia kuzuia jasho lisitoke nje. Unajua unapozuia jasho lisitoke nje, maana yake kuna uchafu mwili unataka kuutoa nje umeubakiza ndani. Unapozuia jasho lisitoke nje, maana yake mwili ile system yake ya kutoa uchafu umeingilia pale. Na mbaya zaidi, kila wakati jasho linavorudi, linapotoka nje, linakuta pamezibwa na aluminium, vitundu vya jasho vimezibwa na aluminium, linarudi ndani. Linavorudi ndani, linanyonya ile aluminium, linaingiza ndani ya mwili. Aluminium inapoingia ndani ya mwili,
ikibaki nyingi kwenye eneo la kifua kwa akina mama ni hatari zaidi. Inaweza ikakupelekea hata kupata breast cancer, na si kitu ambacho unataka kufanya nacho mzaa kabisa. Lakini pia ukubwani, uko uzeeni, kuna tatizo la watu kupoteza kumbukumbu. Mojawapo ya sababu kubwa ni moja tu, aluminium kuwa nyingi ndani ya mwili. Kwa nikiangalia kwenye hizi bidhaa za kila siku za kawaida, ziko nyingi hapo kwa kweli. Kuna aftershave nzuri sana kwa wakaka ambao mpo hapa. Aftershave nyingi ambao tunazitumia saloni zina alcohol, kiasi kwamba ukipakwa baada ya kunyoa, kama kulikuwa kuna mikato mikato, unasikia kabisa kuna maumivu, inachoma choma. Alcohol inachoma na inaunguza ngozi yako, kidevu kinakuwa cheusi, unakuwa ule mvuto kidogo unapungua, ngozi inakuwa imesinyaa sinyaa. Lakini Leo Forever wana very nice aftershave ambayo haina alcohol, afu inanukia vizuri kweli kweli. Yaani najua kuna baadhi ya watu wanaitumia hiyo kama vile ndo lotion, kama vile ndo perfume, kwa sababu ya jinsi tu inavyonukia. Naomba niende kwenye kundi la pili la bidhaa ambazo ni bidhaa za kupunguza uzito. Ili ni eneo lingine ambalo lina soko kubwa kweli kweli. Yaani idadi ya watu ambao wanataka kupungua leo ni wengi kupita kiasi. Na hakika kabisa, ukafikiria marafiki zako kumi, haukosi watu wa marafiki wawili watatu ambao wanataka kupungua. Ukafikiria ndugu zako kumi, haukosi wawili watatu ambao wanataka kupungua. Kwa tumezungukwa na watu ambao wanahitaji kupungua. Inawezekana wewe uhitaji, lakini mimi nataka leo uanze biashara. Na Forever tuna package mbili kwa ajili ya watu wanaotaka kupungua. Kuna hii inaitwa Clean 9 ambayo ni ya siku 9, itakusaidia kupunguza kati ya kilo 2 mpaka 5, lakini imeitwa Clean 9 kwa sababu pia unawekewa hizi juice za aloe vera mbili. Ukizinywa hizi mbili ndani ya siku 9, kama ulivyoona nilivyotoa sumu kwenye ile iodine, ukinywa hizi mbili ndani ya siku 9, yani mwili wako unakuwa umeusafisha, umeutakatisha vizuri sana. Kwa hiyo moja kwa moja unapokuwa unatumia hii Clean 9 utapunguza uzito, lakini hapo hapo pia utakuwa umeondoa nini, sumu mwilini. Na mimi nitakuonyesha baadhi ya watu ambao wametumia hii package ya Clean 9 na matokeo ambao wameyapata. Huyu dada hapa ni daktari, anaitwa Dr. File. Yeye alitumia Clean 9 akaweza kupunguza kilo 5 ndani ya siku 9. Na yeye aliingia kwenye hii program, yani lengo lake lilikuwa ni moja tu, anataka tu kupunguza tumbo. Kwa tumbo lilipopungua tulikaa vizuri, basi akaishia hapo. Na unajua sasa hivi moja hapo ya changamoto, shida kweli kweli mjini sasa hivi ni ile eneo hili la tumbo hili. Tunashindwa kuchomekea na nini na vitu kama hivyo. Yes, na kama mtu katumia ya siku 9 ukaona haijatosha, unahitaji kupungua zaidi, basi unaweza kaenda siku 30. Kwa kuna ambao wametumia siku 9, alafu walivyotoka hapo wakaenda siku 30, kama huyu mama yeye alipunguza kilo 20 ndani ya siku 39. Wapo wengi sana. Kuna huyu baba yuko Moshi, alianza na kilo 86, alafu akaweza kupungua mpaka kilo 69.9. Yaani ameondoa karibu kilo 16, na hiyo ni ndani tu ya siku 39. Na mimi nataka nisimame hapo kidogo, alafu ujaribu kufikiria, kuna watu wangapi unawafahamu wana mwili kama huu? Watu wangapi kwa kweli unawafahamu wana kitambi hapo kidogo ambacho wanatamani kiondoke, pengine hawajui kama kuna namna yoyote ya kuweza kukiondoa hicho kitambi. Kwa hiyo moja kwa moja soko uwezi ukakosa, kwa sababu leo utakavyoanza biashara, hizi zote ni bidhaa ambazo utakuwa unafanya nazo biashara. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Gabriel, yeye alikuwa anafanya kazi Airtel, aliweza kupunguza, bado anafanya Airtel actually, aliweza kupunguza kilo 11 ndani tu ya hizo siku 39. Kwa kweli watu wapo wengi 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 mno, na wengine wamepata matokeo makubwa makubwa kweli kweli. Huyo dada anaonekana hapo anaitwa Felista Machange, alikuwa na kilo 94, akaweza kushuka mpaka kilo 62, alipunguza kilo 32, sio ndani ya siku 39, ndani ya miezi 6. Lakini utakubaliana na mimi, kupunguza kilo 32 ndani ya miezi 6 si kazi ndogo. Na alipopungua namna hiyo, Felista akaamua, labda kwa sababu jina lake ni Machange, manake ni wa kule kule Uchagani, akaamua sasa kuanza kufanya biashara. Akagundua kwamba shuhuda yake inauza, shuhuda yake inalipa. Akaanza kufundisha watu namna gani na wenyewe wanaweza wakapungua kwa kupitia hizi bidhaa. Kwa hiyo moja kwa moja ikamsaidia, akaanza kupata wateja, akaanza kuuza sana. Na mpaka sasa hivi maisha yake yote anaendesha kwa kupitia hii biashara. Na ukiangalia namna gani watu wanabadilika kwa kupitia hizi bidhaa, kwa kweli ni kitu ambacho kinahamasisha kweli kweli. Lakini mimi wakati nakuonyesha hizi bidhaa, mimi nataka tukichwani mwako wewe unawaza kibiashara. Yaani wewe jisahau. Jaribu kufikiria jamii yako, marafiki walokuzunguka. Hakuna mdada kweli unamfahamu ambaye ana umbo kama hili, anatamani abadilike, arudi kuwa vizuri. Huyu dada aitwa Rose Shetui, ni mama wa watoto wanne. Lakini ukiangalia hapo alivyokuwa kushoto, hata ukiambia alikuwa anategemea mtoto wa 5 unaweza kukubali.
lakini kulia hapo uamini kama ni mama wa watoto wanne. Kwa hiyo matukio ni mazuri kweli kweli. Nataka nigusie kundi lingine tena la bidhaa zetu. Tuna kundi la bidhaa za afya. Na ukigusa, ukisema neno afya leo, hakuna ambaye halimgusi. Watoto wadogo na Forever na bidhaa za afya za watoto, Forever na bidhaa za afya za wakina mama, afya za wakina baba, afya za vijana, yani kila umri kuna bidhaa ambazo zinawagusa. Na tukisha kuwa na bidhaa za afya, yani tayari tuna biashara kubwa kweli kweli. Lakini mimi nafurahi pia Forever kila mwaka huaga wanaleta bidhaa mpya. Na leo sisi Tanzania tuna furaha kubwa sana sana, kwa sababu leo tumepokea rasmi bidhaa, makundi makubwa mawili ya bidhaa mpya. Leo tumepokea bidhaa za essential oil ambazo zinasaidia kwenye aroma therapy. Na mimi mara kwanza wakati Forever wanazindua hizi bidhaa zinaitwa essential oil, ni kwa kweli nilisema hichi ni kitu gani, kinatumika sehemu gani, lakini sasa hivi nimeanza kugundua wapi ambako unaweza ukatumia. Yani hizi essential oil zinatoa harufu fulani ambayo ina uwezo wa kutibu, ina uwezo wa kukupumzisha, na ni harufu nzuri. Kwa unaweza ukaitumia kama air freshener nyumbani, lakini ile ambayo inakusaidia pia kiafya pia vile vile. Lakini pia vile vile ukiangalia kwenye mahoteli makubwa makubwa, saa nyingine ukiingia unasikia harufu fulani kazuri, mara nyingi sana waga wanatumia hizi essential oil. Lakini pia ukiangalia sehemu zenye spas nzuri, spa ukiona imeandikwa aroma therapy, basi ujue hawa watu wanatumia essential oil. Kwa hiyo moja kwa moja hizi bidhaa zinaenda kutufungulia soko lingine kubwa. Kundi la pili la bidhaa ambazo tumezipokea leo, na hili najua wengi kweli kweli walikuwa wanasubiria kwa hamu mno mno mno, leo rasmi tumezindua na kuzipokea. Yani tumesema ni breaking news leo, tumepokea bidhaa za urembo. Kwa hiyo sasa hivi tunavyoongea hizi bidhaa tayari zipo, zinapatikana Tanzania, na mimi nataka tuwaze biashara. Hivi unadhani hizi bidhaa za urembo tunaweza tukagusa watu wangapi? Kuna watu wangapi ambao ukiwaambia labda aloe vera kutoa sumu hawaelewi vizuri, lakini ukiongelea lipstick chap chap wanapata somo, tunasonga mbele. Na watu kwa kweli ambao wameshaanza kutumia hizi bidhaa, matokeo yamekuwa ni mazuri super kweli kweli. Kwa hiyo mimi nafurahi kwamba Forever inakupa nafasi ya kufanya biashara na hizi bidhaa zote hizi ambazo nimezionyesha hapa. Na kwa sababu utakuwa na nafasi ya kufanya na hizi bidhaa zote hizi, na kumbuka unatafuta wateja wachache, uwezi ukakwama kibiashara. Naamini kiangalia wewe mwenyewe kwa kweli utaamua unataka kufanikiwa kiasi gani na hii kampuni. Kuna njia kuu tatu za kunufaika na kampuni ya Forever. Kila njia na uzuri wake, wewe utaamua unataka kuishia na ipi. Unaweza ukatumia tu hizi bidhaa na zikakusaidia kiafya, na wote tutakubaliana afya ndo namba moja ama kitu muhimu zaidi ya afya. Kwa hiyo kabla hata ya kuwaza pesa nitapataje, hebu jaribu kwanza kufurahia kwamba kwa wewe kuwa ndani ya Forever utakuwa unatumia bidhaa nzuri kwa ajili ya afya yako wewe, afya ya familia yako pia vile vile. Ila mimi nilichogundua ni kwamba unapoanza kutumia hizi bidhaa, ukaanza kupata matokeo mazuri ya kiafya, moja kwa moja utaanza kuuza pia vile vile hizi bidhaa. Kwa nini utaanza kuuza hizi bidhaa? Kwa sababu watu waliokuzunguka watataka kujua umetumia nini kimekubadilisha. Na mimi nataka nikupe mfano hai mmoja sana hapa. Ukiweza kuwauzia wateja 15 mpaka 20. Hiyo namba ni muhimu kuipata. Wateja 15 mpaka 20. Sio wateja 50 mpaka 100. Wateja 15 mpaka 20 wana uwezo wa kukutengenezea takriban shilingi 500 mpaka 800 kama faida. 500, 600, 700, 800 si pesa ya kutimiza ndoto, lakini ni hela ambayo inaweza ikasaidia kuziba mashimo madogo madogo kwenye maisha. Labda kuna mkopo mahali unaweza ukazibwa na hii hela. Labda wakati wa kulipa ada za watoto, ada nyingi labda ni milioni 2.5, sio nyingi sana. Kwa kiuzo, kwa mauzo tu ya hizi bidhaa unaweza ukagusa hiyo. 500 kwa mwezi ni milioni 6 kwa mwaka, pengine inaweza ikachangia kodi ya nyumba. Na mimi najua mtu ukianza kutengeneza hichi kipato kidogo, utaanza kuhamasika kutaka kutengeneza kipato kikubwa zaidi. Ukitaka kutengeneza kipato kikubwa zaidi, Forever nasema embu anza kujenga timu. Anza kuambia watu wengine juu ya hii biashara. Unapoanza kujenga timu, timu yako ikafika takriban watu 15 mpaka 20. Na hawa watu kumbuka si kwamba umewaleta wewe, inawezekana umeleta watatu wanne, alafu katika hao watatu wanne labda wameletana wengine wengine, jumla ikawa 15 mpaka 20. Ukajenga timu yako ya watu 15 mpaka 20, kwa wastani unatarajia Forever ikulipe kila mwezi kwenye akaunti yako kati ya milioni 2 mpaka 5. Ndugu yangu, milioni 5 kwa mwezi itakufanya uikumbuke hii biashara. Milioni 5 kwa mwezi lazima itakuhamasisha.
ukihamasika utafanya zaidi, timu itazidi kuwa kubwa. Timu inavyozidi kuwa kubwa, na wewe manufaa kwako yanazidi kuongezeka. Timu yako inapokuwa kubwa, inafika wakati kampuni ya Forever inaanza kuongezea vipato vingine tena vya ziada. Moja hapo ya kipato very special ambacho Forever uwaga wanakuongezea ukiwa umejenga timu kubwa, uwaga tunakiita chairman's bonus. Sasa hichi kipato kinachoitwa chairman's bonus kipo vipi? Hichi ni kipato special ambacho Forever inakulipa mwisho wa mwaka, tofauti na yale malipo ambayo umeshayapata kila mwezi. Na chairman's bonus ni nafasi ya wewe kuweza kugawana faida na kampuni. Naomba fikiria wewe upo Tanzania au popote ulipo, alafu unagawana faida na kampuni ambayo iko nchi 155. Mimi kwa kweli nilivyosikia hii, yani nikasema isekula leki, yani hapa ni kupiga kazi paka na mimi nianze kugawana faida na kampuni. Na nitakuonyesha baadhi ya Watanzania ambao wameanza kugawana faida na kampuni. Huyu dada hapa anaitwa Dr. Jacqueline. Ameanza biashara mwaka 2013 na miaka miwili tu kwenye biashara. Mwaka jana alipata gawio la faida la dola 10,000. Dola 10,000 si mchezo, ni hela nyingi, karibu milioni 20 ya Kitanzania. Yupo yule dada pale anaitwa Blandina. Mimi nimesoma naye chuo. Na nilimtambulisha kwenye hii biashara mwaka 2007, hakuwa tayari kuanza, lakini nikakutana naye tena mwaka 2009 akaamua kujiunga na hii biashara. Na tangia amejiunga anapambana, anapiga kazi kweli kweli. Yeye alipata cheki ya dola 84,000. Tunaongelea ni zaidi ya milioni 150 ya Kitanzania. Na mimi nafurahi kwa kweli Blandina, Dr. Gabon wapo kwenye timu yangu, na wakumbuka tangia wakiwa wageni. Lakini hata mimi pia niliwahi kuwa mgeni, na hawa watu wawili wanaonekana hapa, huyu dada yangu pamoja na mume wake, ndio watu ambao mimi wamenitambulisha kwenye hii biashara. Najua kabisa kama sio wao nisingekuwa nimefika hapa nilipofika. Lakini nafurahi, hii biashara ni kama vile mshumaa. Mshumaa unajimulikia wewe, lakini unamulikia na wengine pia vile vile. Hao wote ni baadhi ya watu wengine ambao wapo kwenye timu yetu, mimi na mke wangu, ambao na wenyewe pia walipata gawio la faida mwaka jana. Na nikwambie Forever, wakati wanakupa hii cheki ya gawio la faida, unakuwa hujui unaenda kupewa kiasi gani, na unaalikwa kwenye mkutano maalum. Hizo picha zote zinazoonekana hizo, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 4 tumealikwa Singapore. Mwaka huu mwezi wa 4 actually kwa kwetu sisi, kesho kutwa tunakwenda South Africa. Kesho kutwa tu, na wiki ijayo tutakuwa tunapokea na sisi pia gawio la faida. Hatujui itakuwa kiasi gani, kwa hiyo ni surprise, moyo unakuwa unadunda dunda. Sisi tunashukuru Mungu kwa kweli, mwaka jana mwezi wa 4 tulivyokuwa Singapore tulipokea gawio la faida kubwa kweli kweli, ambalo yani lilitustaajabisha. Mimi na mke wangu tulipata dola 310,000 ambao tunaongea ni zaidi ya milioni 500 ya Kitanzania. Ni kipato kikubwa sana sana sana. Na mimi nilivyoiona hiyo pesa, nashukuru sikupata mshtuko wa moyo, sikudondoka, sikuzimia, lakini kwa uhakika nilishangilia kupita kiasi, nilirukaruka juu. Yaani nakumbuka kwa sekunde kadhaa mimi na mke wangu tulisauliana, ni kila mtu alikuwa anashangilia kivyake mpaka akili zilivurudi, ndo tukakumbukana tena tukarudiana tena. Na nafurahi kwamba waliotutangulia kwenye hii biashara wanapata mambo makubwa zaidi, waliotutangulia kwenye biashara. Hawa ni watu ambao wanatuongoza kwenye biashara yetu, ni namba mbili kidunia. Wao walipata cheki ya dola 1,000,000, lakini tunafurahi pia watu ambao ni namba moja kidunia walipata cheki ya dola 1,200,000. Hizi jamani ni hela nyingi kupindukia. Ukiipata hiyo cheki, kama hujajiandaa kisaikolojia, ukapanda juu jukwaani ukaona cheki ya dola 1,000,000 kwenye jina lako, haki tena unaweza ukadondoka hapo tukakusahau. Lakini usiofu, hazitakuja nyingi haraka haraka, zinaongezeka kidogo kidogo. Na wote tunajua kipato kikiongezeka, maana yake kila kitu kwenye maisha kinaanza kubadilika, kinaanza kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwa kupitia Forever leo hii tuna watu ambao wanaendesha magari yao kwa sababu ya hii biashara. Na mimi nafurahi kuona karibu wengi hapo ninaoangalia ni watu ambao wapo kwenye timu yetu, tena wengine ni vijana wadogo sana. Na nafurahi kuna wengine ambao wametoka chuo wala hawajahitaji kutafuta ajira, wameendelea tu na hii biashara moja kwa moja. Huyu anaonekana hapo anaitwa Jenes, mmoja wapo ya watu wanafanya biashara vizuri sana. Ameanza hii biashara mwaka 2014 tu, tena mwezi Mei. Amemaliza masomo yake ya chuo mwaka jana, lakini wala hajahangaika kutafuta ajira, yupo anafanya hii biashara katika muda wake wote, anaenjoy kweli kweli. Huyu mwingine amemaliza chuo mwaka juzi, naye pia afanye ajira yote sasa hivi, yupo kwenye biashara tu hii moja kwa moja. Kwa hiyo watu wameachieve vitu vikubwa. Lakini mimi nikiangalia Forever, na saa nyingine waga napata hili swali kwamba mbona watu mnaoonyesha ni watu ambao wameanza biashara muda mrefu, na hao wengine wameanza mwaka mmoja, miaka miwili nyuma, ila ambao wamefanya muda mrefu
na wamekuwa makini katika huo muda wote, yani wao wameachieve vitu vikubwa zaidi. Mimi nafurahi kwamba watu ambao wameniingiza kwenye biashara, dada yangu pamoja na mume wake, mwaka 2013 waliweka lengo la kununua gari mpya 0 kilometer brand new ambayo haijaguswa na mtu yoyote yule. Na walivyoweka hilo lengo, wengi tuliona ni kama vile ni story tu za kusadikika, haitawezekana, lakini wakatimiza. Leo hii wanaendesha hii gari Ford Ranger brand new 0 kilometer. Na mimi kwa kweli wao walivyotimiza hilo lengo likanihamasisha na mimi kwenda kufanyia kazi ndoto yangu. Mimi ilikuwa ni gari ya ndoto yangu, Discovery 4. Nilikuwa naipenda sana hii gari. Yaani ikipita naiangalia mpaka inaenda inatokomea huko kabisa. Na nashukuru Mungu 2013 hii ndoto ikatimia. Tukaweza kununua hii gari. Yaani hakuna hata mtu mmoja ambaye angeweza kunishawishi mwaka 2007 akaniambia, Enos, ukifanya hii biashara ndani ya miaka 6 utanunua brand new car Discovery 4. Yaani ungeniambia hivyo ningesema umechanganyikiwa, haiwezekani. Lakini imewezekana kwetu. Na kama imewezekana kwetu, hata kwako pia inawezekana. Na tunafurahi kabisa ya kwamba kuna watu ambao kwenye team walianza kwenye maisha ya kawaida tu. Na dada anaitwa Blandina, yule ni mtaji alipata cheki ya dola 84, amejiunga forever, anapanda daladala, mtu wa kawaida. Ametoka kwenye daladala akaingia kwenye usafiri wake wa kwanza, akanunua Toyota Harrier mwaka 2014. Akawa na ndoto kubwa, akawa na ndoto ya kununua hii gari Jeep brand new 0 kilometer. Na alivyoweka hilo ndoto, wengi tulisema hii ndoto ni kubwa, lakini Blandina akaitimiza. Desemba akanunua hiyo gari. Leo hii Blandina anaendesha hii gari Jeep brand new 0 kilometer. Si huyo tu, wapo wengine wanakuja pia vile vile. Huyu dada anaitwa Veronica, ameanza biashara akiwa mdogo mdogo sana, na amenunua gari yake ya kwanza akiwa na miaka 22. Hapo ana miaka 22, amemaliza masomo yake chuo. Badala ya kutafuta ajira, yeye ndo anaenda kubadili gari, anaenda kununua gari nyingine. Sasa hivi tunapoongea, Veronica anaendesha brand new car Discovery Sport. Ni mama sasa hivi Veronica, watoto wawili. Na mimi nafurahi kwa kweli, kila ambacho tunakuonyesha hapa tunajua kabisa hawa wote walopata kuna siku na wenyewe hii ilikuwa ni ndoto yao, alafu sasa hivi imetimia. Maana yake hata wewe ndoto zako pia zina uwezo wa kutimia. Kuna ambao kwa kupitia hii biashara wameza kuhama sehemu walizokuwa naishi. Thomas pamoja na mke wake Mariam walikuwa nakaa pale kwenye chumba kimoja, lakini kwa kupitia hii fursa wameza kutoka hapo. Wala wajajenga, lakini wamepanga nyumba nzuri zaidi. Yani tutakubaliana kabisa kulipa kodi hapa ni tofauti na kulipa kodi kwenye chumba kimoja. Unajua kuna sehemu ukiwa unakaa, yani hata mtu akiwa anakuja kukutembelea akwambia isiye napita hapo kwako, hata kama upo namwambia sio, umenielewa, nishaondoka. Lakini mimi nafurahi kwa kweli kuona jinsi gani maisha ya watu yanabadilika kwa kupitia hii biashara. Kuna dada mmoja anaitwa Zawadi ambaye ameweza kujenga hiyo nyumba ndani ya miaka miwili ya kufanya forever. Miaka miwili. Yani amejiunga 2013. Hebu jaribu kufikiria wewe miaka miwili nyuma na leo, kuna vitu vingapi umevifanya vimekutengenezea kiasi gani? Leo hii kuna mtu ndani ya miaka miwili ameweza kutengeneza kipato kikubwa ambacho kinamwezesha kwenda kujenga paka na nyumba kabisa. Na mimi nikiangalia kwa kweli jinsi gani forever inagusa maisha ya watu, inanihamasisha mno. Lakini nataka nikwambie kitu. Hawa watu wote ambao unaona wamefanikiwa hapo si watu wazembe wazembe, hapana. Wote ni wapambanaji. Na kama kuna kitu ambacho utanufaika nacho kwenye hii biashara ni kuweza kukutana na watu ambao ni wapambanaji kwenye maisha. Mimi leo hii pia kitu ambacho kinanisukuma kufanya hii biashara ni kwa sababu sisi tunapenda kuwa wawekezaji hasa kwenye nyumba. Kwa kila mwaka waga tunaweka malengo ya kufanya uwekezaji. Hii inaonekana hapa ni nyumba yetu ya kwanza kabisa, tumejenga Kigamboni Dar es Salaam, na tunashukuru hatukuishia hapo, tumeweza pia kuwekeza Kigamboni. Kuna hii project nyingine ya Dege Eco Village. Hii inafanywa na NSSF, wanajenga apartments nyingi sana huko Kigamboni. Tumeweza kununua pia apartment moja, lakini pia kuna project nyingine ambayo kwetu sisi ndo kubwa kuliko ni zote. Hii Kombezi Beach, kuna watu wanajenga villas kule 8. Tumeweza kununua pia mojawapo ya hizo nyumba zinazoonekana hapo. Na nafurahi kwa kweli, kila mwaka forever inatupa nafasi ya kupiga hatua za kimaendeleo. Na kila mtu anatamani kuhakikisha kwamba kila mwaka anapiga hatua. Forever tunakuhakikishia ukaweka bidii yako, jitihada yako huku, mafanikio lazima tu utayaona. Na napenda pia nikuonyeshe nyumba ambayo imejengwa na wenzetu hapo Arusha, wanaongoza hii biashara kwa Arusha, Mr. and Mrs. Mgoyo.
ni watu ambao mimi nawafurahia, sio tu kwa sababu ya kipato wanachokitengeneza, lakini pia nawafurahia kwa namna ambavyo wanaishi kama familia. Unajua leo hii kwa wazazi wengi, mojawapo ya changamoto kubwa ni kuweza kubalance kutafuta pesa na kubalance muda na familia. Lakini hawa mimi nafurahi kwa kweli, watoto wao wanasoma shule nzuri Arusha, St. Constantine, kwa ambao mnaifahamu, unajua kabisa kusomesha watoto watatu hapo inabidi upo vizuri kwa kweli. Lakini pia nafurahi kila mwaka uaga wanaenda likizo za kifamilia, kila mwaka wanaenda likizo, na kwangu mimi hivi ni vitu ambavyo vinafanya maisha yawe yana maana, kwa sababu maisha hayatakii kuishia kwenye kutafuta pesa tu peke yake. Na kwa kweli kama wewe ni mtu ambaye unapenda kuenjoy maisha, unapenda adventure, unapenda kusafiri, yani forever, kila mwaka kuna safari ambazo utakuwa unazipata. Nataka nikuonyeshe safari ambayo tumeipata, tuliifanya mwaka jana mwezi wa 4, tulienda Singapore. Kwa kweli hii trip ya Singapore imetuachia kumbukumbu kubwa ambayo haitoki kichwani, hasa kwa sababu ya hii hoteli ambayo tulikaa. Hii hoteli jamani ina ghorofa 57, alafu uko juu wameka kama boti, yani uko juu kwa kwenye ghorofa 57 wameka swimming pool. Hebu imagine unaogelea ghorofa 57. Na mimi nakumbuka wakati tunakaribia kwenda Singapore, tukaona David Beckham amepost Facebook ya kwamba ameenda Singapore. Alafu amekaa hoteli ambayo na sisi forever ndio inatupeleka. Na hadi yeye kama akavutiwa, yani na yeye kamchanganya mpaka akaposti Facebook. Wengine huku tukabaki sasa tunaanza kutetemeka. Kama hii hoteli imemchanganya Beckham, si wengine itakuwaje? Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni kitu cha furaha sana. Na mimi nafurahi kila mwaka forever natupa hii safari. Kama nilivyosema awali, kesho kutwa tu Jumamosi sisi tuna safari nyingine tunaenda kuianza. Tutakuwa tuna mapumziko ya siku 10 tupo South Africa. Tuna enjoy, tunafurahi. Unajua unaamka asubuhi au wazi chochote zaidi ya kufurahia, kuenjoy, umerelax kweli kweli. Kwa hiyo mimi hivi ni vitu ambavyo vinanifanya nione hii ni zaidi ya biashara. Kwa sababu kwa kawaida biashara kazi yake ni moja tu, kukutengenezea kipato. Lakini huku utapata kipato, lakini pia utapata nafasi ya kuenjoy maisha. Na nikiviweka hivi vitu vyote kwa pamoja, vinanifanya nitamani kila mtu aweze kuanza hii biashara. Na unajua mtu kile unataka kuanza hii biashara, mimi naamini mojawapo ya swali kubwa ambalo watu wengi waga wanajiuliza, mtu akiwa anataka kuanza hii biashara waga anajiuliza nitafanya fanyaje. Unajua ili upate mafanikio kwenye hii biashara unahitaji vitu viwili tu. Unahitaji upate wateja wa bidhaa, unahitaji uweze kujenga ile timu. Na mimi nataka nikuonyeshe namna gani wewe ukianza hii biashara tunakupa vipi msaada ili na wewe upate wateja, ili na wewe uweze kujenga ile timu. Na unajua ili uweze kupata mteja ujenge timu, cha msingi unahitaji tu kuifikisha hii elimu kwa watu. Sasa kwenye kuifikisha hii elimu, ukiwa mwenyewe ni vigumu kuifikisha hii elimu. Kuna namna tunakusaidia. Njia ya kwanza, kama kuna mtu unataka kumtambulisha kwenye hii biashara, hata kama ni mke au mume, badala wewe kwenda kukaa chini kumfundisha, weka naye appointment, alafu sisi ndo tutakuja kuongea naye. Kwa sababu kumbuka hii elimu uliyopata leo haikutoshi kufanya wewe uwe mwalimu wa wengine. Hii elimu uliyopata leo inakutosha wewe tu kuelewa na kufanya maamuzi yako binafsi. Lakini ukitaka kwenda spidi zaidi, badala ya kumwandaa mtu mmoja, unaweza kuanza kuandaa vikundi vya watu watatu, wanne, watano, sita, vile ambavyo unataka wewe mwenyewe. Na ukiwa unaandaa hivi vikundi vya watu, sisi ndio ambao tunakuja kuwafundisha wa watu. Lakini pia kila wiki uaga tunakuwa tuna mikutano. Hii ni mikutano sasa, yani normal physical live presentation, sio online kama hizi. Kila wiki zinakuepo. Kwa hiyo una nafasi ya kualika watu kwenye mikutano tofauti tofauti. Lakini pia vile vile teknolojia imetusaidia, kwa tumetengeneza video ambazo zinatoa haya maelezo yote. Kila kitu ambacho nimekieleza hapa, kuna video fupi tu ambayo inatoa pia haya maelezo. Lakini pia wewe ambaye unasikiliza hii presentation, kila Alhamisi saa 3 usiku tunakuwa tuna hii presentation. Kwa hiyo una nafasi ya pia kuwa unawaalika watu kwenye hizi presentation. Na kama kuna namna zote ama njia zote za kusaidiana, kwa kweli mimi nashindwa kufikiria ni kitu gani kingine ambacho utakubali kikuzuie wewe uiachie hii biashara. Lakini mara nyingi sana huaga ni hofu na mashaka. Mimi napenda, I hope huyu mtu bado atakuwa yuko online vizuri. Nataka tu nimkaribishe kwenu mtu ambaye ameanza biashara tarehe kama hii hii ya mwezi uliopita, mwezi March. Na ni mtu ambaye mimi nimewasiliana naye kwa muda kuhusiana na hii biashara, na kwa muda mrefu amekuwa hana uhakika kama aanze au la. Lakini sasa hivi ana mwezi mmoja tu kwenye biashara, lakini tayari kuna vitu ambavyo ameshaanza kunufaika navyo.
Kwa nitamkaribisha Pendo. Pendo yeye yupo Arusha na kitaaluma yeye ni mwanasheria. I hope network yake iko vizuri na tutaweza kumsikia vizuri. Pendo, unaweza ukajaribu kuongea tuone kama tutakusikia. Okay, sina uhakika kama tutamsikia au la. Ukiweza wewe jaribu kuongea alafu tutaona kama tunakusikia au la. Wakati huo na mimi nitakuwa naendelea na vichache vichache vya kumalizia malizia. I hope tutaweza kumpata. So wakati Pendo anajiandaa kama atafanikiwa kupata connection yake vizuri, mimi naamini mojawapo ya kitu ambacho kinazuia watu wengi sana washindwe kufanikiwa ni kale ka sauti kadogo ndani ambako kanasema ya kwamba kila kitu kizuri unachoonyeshwa, kale ka sauti kanasema hii ngumu, huwezi. Unajua kila mtu ambaye anataka kufanya jambo la mafanikio huaga anapata sauti mbili kichwani mwake. Kuna sauti moja inamwambia fanya, kuna sauti nyingine ndani inamwambia ise huwezi, utashindwa. Wewe huwezi ukanunua brand new car. Kila mtu huaga anapataga hizo sauti mbili. Na mimi nakumbuka nilivyoisikia Forever mara ya kwanza pia nilipata hizo sauti mbili, lakini nashukuru Mungu niliamua kuipa nafasi sauti ya mafanikio badala ya kuipa nafasi sauti ya hofu na uoga. Na wewe pia ukaamua kuipa nafasi sauti ya mafanikio, utayapata. Na ukiipa nafasi sauti ya hofu na uoga, kweli hofu na uoga vitachukua nguvu, utashindwa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Na naona kama Pendo amekuja online. Pendo, unaweza ukajaribu kuongea? Yes, tunakusikia, unaweza ukaendelea. Okay, asante Leader Enos. Karibu. Naitwa Pendo Jacob Majola. Ni mama wa mtoto mmoja. Mimi ni mwanasheria wakili kwa taaluma. Nimeajiliwa na pia ninamiliki insurance agency. Tarehe 14 mwezi wa 3 2016 niliamua kujiunga na hii biashara ya Forever. Nilijiunga kwa yani, sababu zilizofanya mimi kuweza kujiunga na hii biashara ni kwa sababu ya changamoto tu nyingi nyingi kwa ajili ya maisha. Unajaribu kufanya biashara moja baada ya nyingine, unaona kwamba hufanikiwi. Lakini toka 2014 najua kwa nawasiliana na Enos kwa sababu ya hii biashara, nikawa bado sija make my mind. Lakini tarehe 14 mwezi wa 3 nikaamua kusema kwamba naingia Forever, ninaweza kujoin. Nikajoin kwa kiasi cha 510,000. Nikasema ile tu ngoja nijaribu kuweza kumarket zile product ambazo nimepata. Nikaona zote zimeisha overnight. Nikaamua kuswitch from 510,000 to 1,120,000. Nikapata zile product nikaziuza within 2 weeks na nikapata faida ya 180,000. Tarehe 30 mwezi wa 3 tena nikaamua kuchukua oda nyingine ya 900,000. Nikachukua oda ya 900,000, nikauza product zangu zote ndani ya siku 11 zikawa zimeisha na nikapata faida ya 498,000. Nimefanikiwa kuingiza watu wawili mpaka sasa, ambao najua napata bonus ya 400,000 kwa ajili ya watu wawili. Vile leo nimeweza kutimiza mwezi mmoja toka nimeweza kujiunga na hii biashara yangu ya Forever. Nikipiga tu hesabu kwa haraka haraka, nimeingiza kama 1,170,000 kitu huko, 1,078,000. Kwa ajili tu yani ndani ya mwezi mmoja nimeweza kuingiza amount yote ambayo ilikuwa sasa sitegemei kama nitaweza kuipata. Najua na maybe naweza kusema kwamba naamini kupitia hii biashara nitaweza kufanya investment kubwa sana ambazo nilikuwa nazitegemea. Nitaweza kuexpand katika biashara yangu insurance agents na nitaweza kusaidia watu wasiojiweza kwa namna moja au nyingine. Ningependa tu labda kuwatoa wasiwasi ndugu zangu, mtu usiogope kujiunga katika hii biashara. Wengi wanakuwa naogopa, wanasema hawana muda wa kufanya, wako busy, wako nini, lakini ukipangilia tu muda wako vizuri unaweza kufanya. Mimi ninafanya kama part time, siko full time, lakini naweza kufanya hii biashara na naona mafanikio yanazidi kuwa makubwa tu. Kwa hiyo nakaribisha sana muweze kudhubutu kujaribu kufanya hii biashara. Asanteni. Wow, asante sana. Asante sana Pendo. Kwa hiyo nafikiri tumeweza kupata picha kidogo namna gani mwezi mmoja tu unaweza ukaanza kukutengenezea kipato kizuri. Na sisi kwenye Forever tunafanya biashara kwa kweli kwa malengo, tunajiwekea wenyewe. Kwa hiyo wewe ambaye ni mgeni leo, hebu fanya mchakato uweze kuanza biashara mapema kabisa. Inawezekana na wewe tarehe 14 ya mwezi wa 5
tutakuwa tuna mkutano kama huu, wewe ndio ambaye utakuwa pendo, wewe ndio ambaye utakuwa unashirikisha namna gani pengine nao umetengeneza milioni moja kwa kupitia hii biashara. Na kwenye kuanza biashara ni rahisi sana, unawasiliana tu na yule ambaye amekualika hapa, atakusaidia kukusaidia kujaza form, aidha mtaonana physically au mtajaza online, alafu unanunua bidhaa zako za kuanzia. Unaweza kuanza na bidhaa za milioni moja na 20,000 au bidhaa za 5,50,000, na ukishanunua tu hizo bidhaa tayari unakuwa umeshakuwa mwanachama. Pesa unayokuja nayo yote inatumika kununulia bidhaa, kwa hiyo hakuna pesa ya kiingilio. Kwa hiyo ukiondoka pale, unaondoka mkononi mwako una bidhaa zenye thamani kubwa zaidi ya ile pesa uliyoitoa, kwa maana ya kwamba huwezi kupoteza chochote kile. Mimi naamini kwenye mafanikio, na naamini kila kitu chenye mafanikio waga kimezungukwa na changamoto, na naamini watu wengi ambao wanakosa mafanikio ni kwa sababu wanashindwa kuona fursa ndani ya zile changamoto za nje. Ukitaka kufanikiwa, usiangalie changamoto za nje, angalia ile fursa ambayo iko ndani. Najua kabisa kwa pamoja hakuna ambao litashindikana. Mimi naomba niishie hapo, tumalize mkutano wetu rasmi, na niwashukuru sana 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 kwa kuweza kushiriki kwenye mkutano. Na kwangu mimi furaha yangu kubwa ni siku moja wewe ambaye ni mgeni leo nikusikie ukitoa shuhuda yako na kusema ya kwamba Forever imenisaidia kwenye 1, 2, 3, 4, kwa sababu najua huko ndo ambako tunaelekea. Tena nilisahau kuongelea kitu kimoja, napendwa Mixao ameanza biashara na mwezi mmoja tu, lakini na yeye pia kwenye huu mkutano wa South Africa ambao tutakuwa mwezi wa 4, na yeye pia atakuepo vile vile. Kwa naamini atazidi kupata upeo mkubwa zaidi wa hii biashara. Na nikupe tu siri moja, hata wewe ambao unatusikiliza leo ni mgeni kwa mara ya kwanza, kama umevutiwa na umeamua kuanza biashara, wewe tuambie, hata wewe pia tunaweza tukafanya mchakato uwepo kwenye mkutano wetu wa South Africa. Mimi nawashukuru mno, nawatakia heri kwenye maamuzi ambayo mtaenda kuyafanya, ambayo kwa leo yanaweza kaonekana kama ni maamuzi madogo, lakini mbele ya safari utakuja kugundua yalikuwa ni maamuzi makubwa sana kwenye maisha yako. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Asanteni sana, tumemaliza rasmi.